بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ndugu zangu Islam, hatunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Watukufu Islam, ilikuwa tunazungumzia masala mazima ya kushukuru neema, katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha neema ya watoto. Hii ni neema kubwa kabisa ambayo mwanadamu anatakiwa apeleke shukrani zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jana tukaona namna gani Muislamu anaishukuru hii neema. Lakini kuna faida gani kwamba mtu amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwalea watoto wake katika malezi yaliyo mazuri, kuwafundisha dini yao, kuwafundisha au kuwakataza na kuwaamrisha mazuri? Faida sana inayopatikana ni kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna rajula, hakika ya mtu, la turfa'u darajatuhu fil janna, hakika ya mtu hunyanyuliwa daraja yake katika pepo. Yani iko peponi, lakini daraja yake inanyanyuliwa na kuwa kubwa kabisa, daraja ya juu kabisa. Bimaana tuzadu manzilatuhu fil janna bighairi amalin amilahu, kwamba inazidishwa manzila yake, cheo chake katika pepo. Mtu huyu anazidishiwa pasi na tendo lolote ambalo amelifanya yeye. Ndugu zangu Waislamu, hasa kitu gani kilichopelekea huyu daraja yake iwe ya juu na hakuna tendo ambalo amelifanya mpaka ikafikia vile? Ndugu zangu Waislamu, si chengine ni kile ambacho baba na mama walikitanguliza katika malezi ya mtoto wao, wakamlea malezi yaliyo mazuri, wakamlea katika malezi bora kabisa, ambayo ikapelekea yule mtoto sasa akajua haki ya baba yake na mama yake, kwamba mimi haki yangu kwa hawa wazazi an ad'a lahuma, ni kuwaombea dua, an astaghfira lahuma, ni waombee msamaha. Akafahamu mtoto hivyo baada ya mzazi akaandaa mazingira ya huyu mtoto ya kufahamu haki yake kwa wazazi wake. Ndugu zangu Waislamu, fayaqulu al-abdu, mja atakapoonyeshwa manzira ile siku ya kiyama, atasema hali ya kuwa ya kushangaa, anna hadha, manzira hii yatoka wapi? Cheo hichi nilichopewa chatoka wapi? Kwa matendo gani ambayo mimi nimeyafanya mpaka nikapata cheo hichi? Kwa tendo gani? Fayuqalu, patasema kuambiwa huyu mzazi, kuambiwa huyu mtu, cheo hichi wewe umekipata, daraja hii wewe umeipata, bistighfari waladika laka, kwa istighfar, kuombewa msamaha na mtoto wako kwako wewe. Uliacha mtoto wewe ulipokufa, mtoto ulimuandaa akajua haki yako, akawa anakuombea msamaha, rabbi ghafirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, akawa hii anaileta anakuombea msamaha. Kwa hiyo kwa hizi istighfari za mtoto wako wewe umepewa cheo hichi.
umepewa daraja hii kwa sababu ya kuombewa msamaha na mtoto wako ule uliyemuandaa, ai bisababi istighfari waladik, kwa sababu ya kuombewa msamaha na mtoto wako. Li anna alwalada min kasbi abihi, kwa sababu mtoto ni katika chumo la baba yake. Sisi ni machumo ya wazazi wetu, kwa hiyo inakuwa ni kama as-sadaqatul jariyah, ni sadaka yenye kuendelea. Mzazi kamuandaa mtoto wake katika mazingira ya dini kabisa, katika mazingira mazuri kabisa, kwa hiyo hii ni sadaqatul jariyah yake, kama anavyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibnu adam inqata'a 'amaluhu, mwanadamu anapokufa matendo yake yanakatika, khalas, madaftari yanafungwa ya mema na mabaya, khalas, anasubiri hesabu. Lakini kuna watu wengine madaftari yao ya mazuri hayafungwi, na kuna wengine madaftari yao ya mabaya hayafungwi, kutokana na yale waliyoyaacha duniani. Kwa hiyo katika haya mambo matatu, au waladin salihin, kaacha huyu mtoto, mtoto gani lakini salih, mtoto mwema aliyemuandaa, aliyemuandaa kabisa, akawa ni mwema, akajua haki ya baba yake na mama yake, kwamba haki yangu mimi kwa wazazi wangu, an ad'uwa lahuma wa astaghfira lahuma, niwaombe dua, niwatakie msamaha. Akawa huyu yad'u lahu, akawa anamuombea mzazi wake kamwache duniani. Hii ndiyo faida ya kukaa ukamlea mtoto wako katika malezi mazuri kabisa, malezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Basi faida yake, Allah subhanahu wa ta'ala mja huyu atampa daraja kubwa katika pepo, atashangaa kabisa, daraja hii nipate wapi mimi, kwa matendo gani niliyofanya? Atajibiwa, yule ile kazi uliyoifanya duniani ukajitahidi kwa mtoto wako kumsomesha dini yake, akaifahamu dini yake, akajua haki yako, kwamba akuombee dua baada ya kufa. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie ni hali leo zilivyo. Kila mmoja anataka mwanawe awe afike kama ni form 6, afike wapi, afike wapi, awe engineer, afanye hivi, aje amsaidie kimaisha. Ndugu yangu Muislamu, maisha haya utakayosaidiwa wewe na mtoto wako, wangapi na wangapi wanafika katika hizo sekta na mzazi hapati kitu, au hafiki na muda kashapoteza? Sasa turidu dunia am turidu al-akhira, unataka dunia au unataka akhira? Unataka huyu mtoto wako aje akupe mapembe, au mtoto wako unataka aje akunyanyue daraja siku ya kiyama? Hili ni chaguo la mtu mwenyewe. Lakini ndugu zangu Waislamu, sisi khuliqna lilakhira wala lidunia, sisi tumeumbwa kwa ajili ya akhira, hatujaumbwa kwa ajili ya dunia. Ingekuwa ni kwa ajili ya dunia, mbona watu wanakufa wanaondoka na harudi tena? Kwa sisi malengo yetu, jamani Waislamu, malengo yetu tunakwenda akhira, na ndiyo maisha yetu huko. Unayemtarajia aje kusaidie anaondoka ulimwenguni anakwenda akhira, msaada uko wapi? Lakini hemu mlee mtoto wako katika mazingira ya dini, aje akuombe dua, ukishaondoka ulimwenguni anyanyue mikono yake, ee Mola wangu nisamehe na wasamehe wazazi wangu. Ile dua inafika, na mzee wako ananyanyuliwa daraja, anapewa cheo kikubwa kabisa kwa kazi aliyoiacha duniani. Ndugu zangu Waislamu, ambaye tayari kasharuzukiwa watoto, ajitahidi kadiri ya uwezo wake kizazi akilee katika mazingira ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia.
Tusiweke sababu kwamba watoto labda wajatusaidie. Allah alichokuandikia ndio hicho hicho. Kwa hiyo mtoto wako hana uwezo wa kukulisha wewe. Hapana. Allah ndio Ar-Razzaq, mwenye kutoa riziki. Kwa hiyo usiipeleke nafsi yako kwamba ah, namtengeneza mtoto wangu awe engineer, awe daktari, awe kadha wa kadha wa kadha, lakini katika dini yake kusali hajui. Wangapi na wangapi wanamaliza form 4, wallahi kuoga janaba mtu hajui. Hajui kabisa. Mpaka anafikia mtu aoa, wallahi hajui. Mtu anakuuliza, "Ustazi ukanimie, nimeamka na janaba. Kwani siwezi nikasali afu nikarudi kwanza nikalala?" Yaani mtu anakuuliza maswala kama hayo ya kushangaa kabisa. Mtu aliyeleleka katika mazingira ya kidini, lakini wapi? Hajui. Na tayari kashamaliza skuli, kashakaa, kashaoa, anakuuliza maswala kama hayo. Kwa nini asikuulize? Na hakuandaliwa. Hakufahamishwa. Au tunasubiri, ndugu zangu Waislamu, tukishakufa watoto wetu washakuwa na mapesa watusomee hitima siku mbili tatu watusahau? Ndicho tunachokitaka? Kama hatukitaki hicho, ndugu zangu Waislamu, na iusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu, tujitahidi kuwalea watoto wetu katika mazingira ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia, ili hizi daraja, hichi cheo, na sisi tukapewe huko siku ya kiyama kwa sababu ya hawa watoto tulioanda. La si hivyo, itakuwa ni hasara kubwa siku ya kiyama, kwa sababu itakuwa kuna mahesabu, unakimbiana wewe na mtoto wako sasa. Lakini kukimbiana kwa nukoti, baadaye mtakutana. Kama ni mashtaka, atakushtaki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni mashtaka ambayo haina rushwa. Kwa hiyo itaangaliwa kesi ilivyo, yani isije kafikia wakati sasa matendo yako yakaporomoka ikawa ni hasara haba amathura. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kulea. Ulezi ni mgumu sana hivi sasa, lakini hebu mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanya asbab za kupelekea wewe kwamba mtoto wako aelekee katika dini. Fanya sababu. Halafu mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muombe dua mtoto wako. Mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukenda hali kama zilivyo hivi sasa, jamii tunavyoiona hivi sasa, wallahi jamii hatari kabisa. Liwati ndo zimejaa katika miji yetu. Hayo mengine tena ndo hayasemeki kabisa. Hasa ikiwa mtoto tutamwachia tu. Hatumuelekezi, hatumfahamishi, hatumkatazi. Tunatarajia nini sisi? Tunatarajia nini sisi kwa hawa watoto? Waje tushtaki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndilo tunalolitaka? Au tunataka hawa watoto tukishakufa sisi madaftari yetu ya mema yasifungwe? Kama unataka daftari lako la jema lisifungwe, muandae mtoto wako. Kila akikwambia dua, kwa daftari lako linajazwa tu mema, mema tu. Na ukimwandaa mazingira mabaya, basi siku ya kiyama au daftari lako la mabaya pia halifungwi. Kwa sababu ni chumo lako na umemtengeza wewe huyo. Kwa hiyo kila akifanya mabaya, na wewe utapata. Atakaye andaa mazingira mabaya, na yeye atapata mabaya huko huko aliko. Daftari halifungwi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidini kadri ya uwezo wetu kukilea kizazi katika misingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia, ili tupate salama hapa duniani na akhera. Leo inshallah fiki hapa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.